Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Nimewakamata watuhumiwa 27 kwa tuhuma mbalimbali za kujihusisha na vitendo vya kihalifu katika vitongoji mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Na hii ni muendelezo wa operesheni kali maalum ambayo inaendelea tangu mwezi Septemba, yenye malengo ya kuzuia vitendo vya kihalifu lakini kufuatilia watu wote wanaopanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu, lakini wale waliotenda vitendo hivyo siku za nyuma, vilelezi wao kuhakikisha wamekamatwa na wanashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Miongoni mwa watu waliokamatwa ni pamoja na watu wawili wanaume ambao majina yao tumeyahifadhi kwa sababu bado tunamalizia uchunguzi wao. Watu hawa wamekuwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuwatongoza wanawake, kuwawekea madawa ya kulevya wanawake, baadaye kuwapiga picha na kuwadhalilisha kingono, kuwaibia vitu vyao mbalimbali zikiwemo simu, laptop na wakati mwingine hata ving'amuzi nyumbani kwao. Na wengine wamediriki hata kuwa na password na kuweza kuibia pesa zilizohifadhiwa kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. Vitendo hivi ni vya hovyo, kinyume na sheria, na wamekuwa wakiwatishia wasitoe taarifa kwamba wakitoa watawaua au watatoa picha zao za udhalilishaji. Lakini Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam halikubaliani, narudia, halikubaliani na makosa hayo na watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya vitu vilivyokamatwa baada ya kuchunguza na kuwapekua kwenye maeneo mbalimbali ni pamoja na simu zaidi ya 103 za watu mbalimbali, laptop, lakini television 36, kamera 4 na redio sabufa 3, ambavyo vyote hivyo vilipatikana katika mazingira ambayo tayari nimeeleza. Uchunguzi unakamilishwa na utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na vyombo vingine ambavyo vinafanya kazi na Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi pia limefanikiwa katika ufuatiliaji kuwakamata watu wengine wawili, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Msabaha Michael, maarufu kama Askofu, pamoja na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Juma Athman, pamoja na Joseph Januari. Wote hawa walituhumiwa kuiba injini za bot kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni mfanyabiashara mwenye asili ya Afrika Kusini. Boti hizo, injini hizo za boti zilikuwa na thamani ya zaidi ya shilingi 160. Boti hizo ni aina ya Suzuki, mali ya mtu ambaye ana asili ya Afrika Kusini aliyefahamika kwa jina la Telsin Van Bori. Hawa nao watafikishwa vyombo vya sheria ili haki iweze kutendeka. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pia limeendelea na jitihada zake za kuzuia vitendo vya kihalifu, na
hasa baadhi ya watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kuvunja nyumba mchana, kuiba na wengine usiku, lakini vitu vinavyoibwa ni vitu vya kielektroniki ikiwemo television, simu na vitu vingine. Katika hili TV zaidi ya 50 zilizoibwa kutoka maeneo mbalimbali, yakiwa maeneo ya Goba, maeneo ya Madale, maeneo ya Kitunda, Wanagati, Msongola, Kivule, zimepatikana na watuhumiwa wamekamatwa, na nao tutahakikisha wanashughulikiwa vikali kwa misingi ya kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru wadau mbalimbali wa masuala ya kiusalama, vikiwemo vyombo vingine vya dola na wananchi kwa ujumla, kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa jeshi hili na taarifa mbalimbali zinazotolewa. Ahadi yetu kwa wananchi ni kuendelea kuzifanyia taarifa kazi wanazotupa na kuona kwamba watuhumiwa wanakamatwa kabla ya kufanya vitendo vya kihalifu. Malengo makubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo taarifa za wananchi zitatusaidia kuendelea kuweka mji wa Dar es Salaam pamoja na kanda nzima ya Dar es Salaam salama, ili tuweze kwenda kwenye sherehe zilizo mbele yetu kwa salama zaidi. Mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya zimeimarishwa kuwanyima fursa wahalifu. Narudia, mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwenye maeneo mbalimbali, na hili tusilaumiane, imeimarishwa zaidi ya kawaida kuweza kuwanyima fursa kufanya vitendo vya kihalifu wahalifu. Atakaye jaribu au ambaye anafikira za kujaribu kuonja sumu na kutaka kujua madhara ya sumu yakoje, ajaribu. Narudia, tusije tukalaumiana katika kushughulikia kihalifu. Tutazingatia misingi ya kisheria, lakini Dar es Salaam itaendelea kuwa salama. Nashukuru kwa kusikiliza. Hatimaye tarehe 16 walikamata zote mbili. Nichukue tu nafasi hii kushukuru sana jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam kwa kazi nzito na kubwa waliofanya, sababu kama mnavyoona alikuwa na thamani ya shilingi milioni 160, na hata hivyo kuna uhalifu wengine waliofanya huko karibu ripoti kwa kukata na nini kama jumla kama milioni 200, lakini at least jeshi la polisi kwa kazi alifanya kava kama mali ya shilingi milioni 160. Kwa hiyo nitakia tu kazi njema na kuambia wananchi wa Dar es Salaam na hasa wewe Bubaka kwamba jeshi la polisi lipo na linafanya kazi kwa ulezi wa hali ya juu, na wajaribu ndio hivyo wanaenda kidogo. Asanteni sana. Kuleta TV katika na mfumo wa kusaidia walikuta dirisho wanuna zimeo platiba walikuwa walikuwa zino wakatumua TV 15 asubuhi. Nikaenda kituo cha polisi Madale nikatoa taarifa, kwa sababu TV yangu kwa nimefunga GPS kuta pale kituo, wakaniambia mtu huyu mfumo huo umefunga kwenye TV yako. Kwa nilipokuwa nawaonyesha ule mfumo, wakaona ile TV na inatembea, ina maana usiku ule haikuondolewa ile eneo la Madale, walilaza kule. Ile asubuhi tukapo pale kituo cha polisi, waliona wameanza kutembea naelekea kama inaelekea Bagamoyo Road. Kwa hiyo tukashirikiana na kituo cha polisi cha Madale pamoja na maaskari, tukaenda tukaifuatilia kwa nyumba kwa kutoka maeneo ya Mbezi Beach. Kwa maeneo ya Mbezi Beach pale tukaona kwamba mfumo unagoma pale, kwamba TV iko maeneo yale. Sasa kwa sababu polisi ambapo tuko naye alikuwa hana silaha wala nini, inawezekana wako eneo la Kurindi lakini si tu pale. Basi wakawapigia polisi wengine kwa kituo cha kaja, kaja na maaskari wengine sita, kuna silaha wakazingira ile eneo. Basi tukaingia pale tukakuta vijana wawili, maaskari wakaanza kupekua, lakini wakishirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa, kwa kuwa kuna mtendaji na mjumbe wa serikali ya mtaa.
walivyokuwa kubwa kuta kweli kwenye chumba kimoja kuna TV lakini haikupatikana TV yangu kuta na TV zingine ambazo zile ni 70 80 65 zote zikuta zingine lakini walikuta pia na sabufa walikuta pia kuna kinanda kikumu ndani lakini wakawakamata wale vijana wawili wakaonekana wakaenda kituo cha polisi Mandani na mpaka sasa hivi wanashikiliwa na jeshi la polisi wanaendelea na taratibu ambazo mimi nashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano walionionyesha. Maana ningekuwa peke yangu mimi nisingeweza. Kwanza nilikuwa sina silaha yote na wale ni wanaume. Lakini jeshi la polisi walinipa ushirikiano ambao ulinisaidia nikapata TV yangu na nimeitambua kile kama kamizi na leo. Nashauri wananchi wengine wafunge mfumo wa jeshi kwa sababu unasaidia kutraki na kufahamu eneo la TV yako. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.